Kampuni ya Mlino Legacy Consultants jijini Kisumu ikishirikiana na LRI Home Solar wamekuletea sola ya Fosera. Sola hiyo imetengenezwa kwa njia ya kisasa na ina uwezo wa kusambaza umeme nyumbani kwa muda mrefu. Kwa kutumia Fosera, unaweza angaza boma lako, sikiza redio, jaza simu yako moto, tumia televisheni na hata kompyuta. Fosera inatumia betri la teknolojia ya kisasa, betri hilo na uwezo wa kuweka nguvu za umeme kwa muda mrefu. Hivyo basi, unaweza tumia sola yako masaa 24 kila siku. Betri hilo linadumu zaidi ya miaka 10, mara 3 zaidi ya betri la kawaida. Ili kujipatia sola yako, tembelea kampuni ya Mlino Legacy Consultants jijini Kisumu kwenye orofa ya Varsity karibu na Kisumu Hotel, au piga simu kwa nambari 0729 042228 au 0732 383093.